Mpenzi mtazamaji, ulizaliwa ukiwa uchi na utaondoka ulimwenguni ukiwa uchi, uliwasili ulimwenguni ukiwa dhaifu na utaaga dunia ukiwa dhaifu. Ulikuja bila hela na mali, basi utayaacha mali ulimwenguni. Ulipozaliwa ukaoshwa na mtu mwingine, kuoga kwako ya mwisho basi utaoshwa na mtu mwingine hata usimjua jina. Na majivuno mbona, mbona wivu, mbona uchoyo, mbona chuki, wasemavo wasema tenda wema nenda zako. Jina langu ni Emmanuel Terer,